Ebwana, tunakushukuru sana. Shukuru bro. Tunakushukuru kwa balozi wa Susa. Tunakushukuru kwa support. Tunashukuru kwa kila kitu umefanya juu ya Susa. Asante sana Libe. Jamani, mimi napenda kutoa shukurani kwa kila mmoja. Napenda kutoa shukurani kwa kila aliyetoa sentano yake kufanikisha shughuli hii. Asanteni sana. Lakini Swahili Society tumeandaa kitu kidogo kwa ajili ya wale waliowezesha kufanikisha shughuli hapa. Wote mmewezesha, lakini kuna wengine walienda extra mile. Tukaona kuna kila sababu ya kuwatambua na kuwapa kitu fulani kwa ajili ya kumbukumbu zao. Alpha Home Care Services, Cleopatra Jones Kulas. Ruthie Mukami. Ruthie Mukami. Yupo. Quality Home Care, Quality One Care, Quality One Care. Mr. Matope, nashukuru sana. Hey, okay, wabaki. Thank you. Thank you. Praise Home Health Services, Dada Sofia na Dada Peace, asanteni sana. Thanks a lot. Asante, asante. Na tena Emmanuel A Mgaya Masanja mkandamizaji, asante sana. Naweza mkakaa wakati wanamalizia certificate, samahani sana. Lakini kidogo tume we are almost there. Tukubali wote tumechelewa. Timam TV Limited. Timam TV. Thanks a lot. Toto. Joel Enterprises Shipping and Logistics, I think he's not here. JB Tire Auto Service. JB Tire Auto Service. Thanks a lot. Ethiopian Airline kwa bahati mbaya leo hakuwepo. All Secure Home Health Services nao waliomba huduma. Asanteni sana na muwe na usiku mwema. Tunaomba picha moja kwanza. Kiswahili kitukuzwe, ndio lugha ya taifa.